Halo, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuendelea kuangalia aina ya pili ya dawa ya jinsi ya kuondoa chunusi na kuzitokomeza kabisa zisirudie tena. Tayari aina ya kwanza tumeshaitengeneza katika video iliyopita na sasa tunaendelea kwenye aina ya pili. Kama nilivyotangulia kusema, ngozi zetu hazifanani. Kuna wale ambao wana ngozi zenye mafuta, kuna wale ambao wana ngozi kavu na kuna wale ambao wana ngozi mchanganyiko. Kwa hivyo tunakwenda kuangalia sasa namna tutakavyoziondoa chunusi kwa aina ya pili ya dawa. Jambo la kwanza tunalokwenda kulifanya, utachukua bamia kama hivyo, bamia. Chagua bamia ambayo haijasinyaa. Kwa hivyo unachukua bamia zako kiasi kidogo tu, chochote tu unaweza kukadiria. Mimi nimechukua hizi bamia ndogo ndogo, kwa hivyo ninaweka hizi tatu. Utatoa hizi sehemu zake zote za mbele na nyuma, unaziosha vizuri na kisha unazikatakata katika bakuli yako ambayo umekusudia kuchanganya. Hapa tunaondoa chunusi zote ambazo zinakuwa zinamsumbua mtu kwa muda mrefu. Kama una chunusi ambazo zimekusumbua kwa muda mrefu hazisikii, basi tiba nyingine ya pili ni hii hapa. Tiba ya kwanza tayari tumeshatengeneza na hii ni tiba ya pili. Usichoke kuendelea kujaribu, lakini angalizo, pale ambapo mtu unatumia dawa fulani, usitumie siku ya kwanza na ya pili ukaona uone matokeo basi ukaacha. Tumia kuanzia siku ya 7 mpaka 10. Ukiona hakuna matokeo, ndio unajua hiyo haijakusaidia. Lakini kabla ya hapo endelea kutumia, ili kwamba ile dawa unaweza ukawa uone matokeo, kumbe inaondoa sumu ya dawa zingine ambazo ulipaka huko nyuma, halafu ndio inaanza kukusaidia. Kwa hivyo jambo la kwanza, utakatakata bamia kama hivyo nilivyoonyesha. Alafu pia utachukua ndizi, ingawa si lazima sana kuweka ile ndizi yenyewe ya katikati, ila muhimu sana ni kuweka hii ganda la ndizi. Ili ganda la ndizi sasa utalikwangua hii sehemu kama ninavyoonyesha hapa. Unakwangua sehemu ya ganda la ndizi, sehemu ya ndani, hii ndio ya muhimu zaidi kuliko ile nyama ya ndani. Ile nyama ya ndani hata usipoweka sio mbaya sana, lakini ya muhimu zaidi ni hii. Kwa hivyo utalikwangua ganda la ndizi lote, utakwangua kama hivi ninavyoonyesha mimi. Unakwangua ile sehemu ya ndani, halafu unaweka katika bakuli yako ambayo unakwenda kuichanganyia. Ni muhimu sana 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 sana. Tunakwenda kuangalia, yani kama hizi tiba zote ambazo tutazitengeneza zote zisipokusaidia, basi na kuruhusu tu uende ukaangalie msaada mwingine, labda hospitali kwa madawa mengine ya chemicals na nini. Lakini mimi naamini kabisa kati ya hizi mbinu ambazo tunakwenda kuzifanya, njia mbalimbali, nitatoa njia mbalimbali za kuondoa chunusi kabisa. Kwa hivyo uwe tayari kufuatilia video zote ili uweze kupata mojawapo ambayo itakufaa sana sana sana, na zote ni za uhakika, na kuhakikishia lazima utapona. Kwa hivyo tumekatakata bamia, tukaje tukakatakata na ndizi kidogo. Naweka tu kidogo kidogo kwa kukadiria na ganda la ndizi. Na sasa tunakwenda kukatakata tango. Tiba hii ni muhimu sana na ni nzuri sana, yani matokeo yake ni ya haraka sana. Utaona jinsi ambavyo utakwenda kutumia na utakuwa softy, utaona kabisa uso unakuwa laini mpaka unajipenda, unateleza kabisa. Ikikupenda hii, na kuhakikishia utaniletea mrejesho mzuri kabisa, ila tu uwe na juhudi ya kuitumia, na ni vizuri ukapaka usiku ukalala nayo. Kwa hivyo ninakwangua tango kama hivyo, nalikwangua tango ili tuweze kupata juisi ya tango ile. Ehe, kama hapo inakuwa imetosha. Kwangua pamoja na ganda, usimenye ganda la tango. Hilo ndo muhimu kabisa, ndo lina virutubisho vyote. Kwa hivyo kwangua tango, kipande cha tango kama kilivyo pamoja na ganda lake. Baada ya kukwangua utachuja.
ili uweze kupata hiyo juisi ya tango hiyo. Hii ni muhimu sana. Haya, baada ya kumaliza kama hivyo, unachukua mchanganyiko wako huo, unaweka chujio, unachujia ile tango katika ule mchanganyiko wako. Kama hivi ninavyofanya mimi. Haya, kwa hiyo hapo tumepata mchanganyiko wa vitu hivyo, na tunaendelea kuongeza ili mchanganyiko wetu uweze kuwa bora zaidi. Kwa hivyo saizi tunakwenda kuongeza karoti hii hapa. Ninakata na ondoa sehemu ya juu na ile sehemu ya chini, halafu nitaendelea kuikwangua ili niweze kupata juisi ya karoti. Karoti ni muhimu kama tunavyofahamu jamani. Ina virutubisho vingi, ina faida nyingi katika ngozi, ikiwa ni pamoja na vitamini A kwa wingi. Na hii inasaidia sana kufanya ngozi iwe laini, ikaze na iwe softi. Kwa hivyo nimesaga karoti yangu na sasa ninaichuja, ninachujia mle mle katika ule mchanganyiko wetu. Kwa hivyo hapo kinaongezeka tena juisi ya karoti. Kwa hivyo tumeweka vitu vyote ambavyo tumeweka kama unavyoona, lakini pia tumeongeza na karoti. Hii hapa juisi ya karoti nimechanganya katika bamia yetu, katika ndizi zetu. Baada ya hapo ninaongeza ndimu au limao. Kama umepata ndimu unaweza ukaweka, kama unapata limao pia unaweza ukaweka, yote ni kitu kimoja. Hii inasaidia katika kukausha chunusi. Inasaidia sana katika kukausha mafuta yaliyo katika chini ya ngozi, katika chini ya ngozi ile ambayo ni laini. Kwa hivyo mafuta yale yanakamuliwa ama yanakaushwa ama yanaondolewa kwa hii ndimu au limao. Na hii pia inasaidia kufanya ngozi ipate mng'ao fulani mzuri. Inang'aa, kama ilikuwa ina giza giza fulani, ilikuwa ina weusi weusi, hii inasaidia pia kuisafisha ngozi. Inasafisha matundu ya ngozi yaliyopo katika ngozi. Kwa hivyo tayari tumeongeza na ndimu au limao kama hivyo. Baada ya hapa sasa tunachukua mchanganyiko wetu huo, tunausaga sasa katika blender. Tunasaga ili iwe laini kabisa. Hapa tumechanganya vitu vyote na tunakwenda kusaga ili tupate mchanganyiko wetu ulio laini. Hapa tayari tumesha saga na mchanganyiko wetu huu hapa unaona tayari tumeshapata, umekuwa laini kabisa kabisa. Umekuwa ni laini kabisa kabisa kiasi kwamba unaweza sasa kupaka katika ngozi. Kwa hivyo baada ya kumaliza hapo tutaongeza na vitu vingine. Ukiwa na vitu vingine pia unaweza ukaongeza, lakini sio lazima sana. Hii tu iliyopo tayari ni tiba tosha kabisa kwa ngozi ambayo ina vipele ama ina chunusi. Nimesema ndizi sio lazima uweke ile nyama ya ndani, unaweza ukaweka tu maganda ikatosha. Kwa hivyo hapa tayari mchanganyiko wetu umetosha, na ambao umechanganywa kwa kiasi kikubwa na bamia. Usidharau hii kitu. Hii kitu ni muhimu sana. Yaani utakapokuwa unaitumia hii kitu utaona matokeo ndani ya muda mchache. Siku moja tu ya kwanza utaona matokeo mazuri. Hii bamia wengi wanadharau, wanaweza wakaona hivyo wakaona yani tiba zingine za uongo, lakini ni afadhali ujaribu ili uweze kuwa na jibu kamili kwamba ni uongo ama ni kweli. Kwa hivyo hii ni tiba ya pili ya chunusi. Kwa hivyo baada ya hapo sasa unaenda unanawa uso wako na sabuni, wafu na ukausha, unachukua sasa mchanganyiko wako unapaka. Kwa hiyo utaweka hii kwenye friji, kama una friji unaweza ukaweka ikakaa kwa muda wa siku tatu bila kuharibika. Lakini pia kama hauna friji unaweza ukatengeneza kidogo kidogo kwa kila siku, ukapaka mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Kama labda unakuwa una safari unaondoka, basi unaweza ukapaka tu usiku ukalala nayo. Ukalala nayo mpaka asubuhi ndio ukaja uka nao uso wako.
Kwa hivyo utapaka kwa jinsio kama unasugua kwa muda wa dakika 5, alafu unaacha ikaukie, alafu unakwenda unasuuza. Kama ni usiku basi unapaka unalala nayo, inakauka wala haina shida na haiwezi kuchafua shuka. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hivi, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Utakapofanya hivyo itakuwezesha kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha. Utakuwa unapata taarifa. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.